Karibu tena katika channel hii ya Bongo Lesam TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi formula ya kucheza tatu mzuka na uweze kushinda muda wote utakaocheza. Na kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscriber chini ya video hii kialama chekundu kama unavyokiona hapo, kisha bonyeza kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata video yote itakayotumwa katika channel ya Bongo Lesam TV. Na njia rahisi ya kushinda tatu mzuka, utaingia Google. Ukishaingia Google hapa, utaangalia matokeo ya tatu mzuka yaliyopita. Utachukua matokeo ya nyuma kuanzia ya draw, mfano nataka kucheza ya saa 5, nitachukua kuanzia draw ya saa 4 kushuka chini. Nitachukua namba, kwa mfano hapa nitachukua hizi 5 zi. Utachukua draw 9 za nyuma zilizopita, kama unavyoona utaziandika. Kisha maliza kuziandika, utaandika 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Kisha utaangalia 1 imejitokeza mara ngapi, 2 imejitokeza mara ngapi, na 3 imejitokeza mara ngapi. Utaangalia 1 ipo 1, utaandika 1. 2 zipo ngapi, utaandika 3. 3 zipo ngapi, 3 ipo 1. Utaangalia 4, 4 zipo ngapi, utaandika 4 zipo 5. Utaangalia 6 zipo, 5 zipo ngapi, utaweka zipo 3. Utaangalia 6 zipo ngapi, 6 zipo 3. Utaangalia 7, 7 zipo ngapi, utaandika 7 zipo 3. Utaangalia 8, 8 zipo ngapi, 8 zipo 2. Kisha utaangalia 9 imejitokeza mara ngapi, imejitokeza mara 2. Kisha utaangalia 0, 0 imejitokeza mara 3. Ukishamaliza hapo utaangalia namba iliyojitokeza mara nyingi, utaanza na 4, inafuata 3, inafuata 0. Ukishapata 0 inafuata 7, kisha inafuata 6, afu inafuata 5, afu inafuata 2. Ukishazipata hizo hapo, uta download app inayoitwa Lotrex Pick 3 Play Store. Utaingia, ukishaingia Play Store utabonyeza open hapo. Ni hapo itafunguka hivi, utabonyeza hapa kwenye touch. Ukishabonyeza utakuja hapa kuziweka hizo namba ili zipangilie vizuri. Ukishabonyeza hapo utaziandika 4, 0, 7, 6, 5, 2. Kisha utakuja utabonyeza hapa. Hapo utabonyeza, ukishabonyeza zitakuja hivi kama unavyoona. Tukiangalia namba ya ushindi ilikuwa, tuangalie ilikuwa ngapi. Ingia Google, tuangalie namba ya ushindi ilikuwa hii hapa. Ilikuwa 4, 6, 2. Tutakuja hapa tutaangalia 4, 6, 2 ipo wapi hapa. Unavyoona hapo ungekula, hii hapo ungekula, hii hapo ungekula, hii hapo nakula, hii hapo nakula, kama unavyoona mpaka hapo. Mpaka hapo nadhani tumeelewana. Usisahau kusubscribe, like na kushare video hii.